Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunafurahia kualika mihadhara ya kina mama na wasichana itakayofanyika Markaz Hanifiyati Samha Bakarani Kisauni tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Wazungumzaji ni maustadha wetu maarufu akiwemo Ustadha Fatma Ramadan akizungumzia ni nini baada ya Ramadan, Ustadha Fatma Ahmed akizungumzia biashara njema kwa swala ya Al-Fajri, Ustadha Ghanima akizungumzia Suratun Nur, huku Ustadha Khultum akizungumzia fadila za sadaka. Ukhti Madina, Ukhti Ima na Ustadha Ramla pia watakuwemo. Sehemu za kuswalia zitakuwepo insha Allah. Vyakula vyote vitauzwa kwa lengo la kusaidia miradi ya Markaz Hanifiya. Iwapo utakuwa na lolote, usisite kuwasiliana kwa nambari 0726705773 au 0721461606 au 0727796400. Wabillahi taufiki.